Siku hii ya leo ni siku kuu kwetu sote, kwani ni siku ya mwisho hapa shuleni na ni siku ya kwanza ya maisha yetu huko nje. Tumekuwa hapa kwa muda mrefu na tumegundua mambo mengi sana kuhusu maisha. Kwa mfano, tumegundua kuwa ni lazima tuwatii mabwana zetu, hata wakitunajisi, wakituchapa na wakirandaranda na wanawake wengine. Hiyo ni haki yao na hatufai kuwapinga. Cha muhimu ni kuwa tuwe na Bwana. Vijana wameelewa kuwa kondom au kupimwa virusi vya ukimwi si muhimu, na kwa mwanamume kuheshimiwa ni lazima arandarande. Naona sisi sote tunafaa kuwashukuru na kuwapa pongezi walimu wetu, wazazi wetu na marafiki zetu wote kwa jumla. Asanteni sana. Ni ajabu tabia wa Kenya huchukulia kuwa za kawaida ili kuhifadhi msimamo wao katika jamii. Ajabu zaidi ni kuwa hizi tabia zaweza kusababisha ukimwi. Tusikubali tabia zinazoweza kueneza ukimwi.